tutakuwa kwa hall, tuanze tu safari, tumoje kwa hall, tuko na dakika kama Honorable Hassan Joho, ili tukutane kosa kuna sisi hapa, at the area MCA. Ili tumaliza raka alafu sasa tuendelee na ratiba ya kukuja. Kiongozi wale wote tunakuja tukalalisha. Wacha tufanya waziri the whole day. Leo tuko naye mpaka jioni. Watu wangu watano. Watano watoto. Hapana, hachoka. Boy Boys High School akuje hapa mbele tu to public request aweze kutumulisha kwa kunengua hapa. Tupigie nyimbo moja ili mwishimo mama mbaishi ile kelegele ya kukaribisha askia kwa nyumbani. 1, 2, 3, go. Nani ambaye amesemwa na ndugu Chomi? Alafu naendelea.